Yes, Jesus. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu, ni asante kwa wema wako asubuhi ya leo Jehova. Tutasongea kwako tukisema ni asante kwa wema wako na fadhili zako, Mungu mwenye uweza, mamlaka yote, mfalme. Bwana Yesu, unatawala baba yangu usiku na hata mchana, mfalme. Yesu, unatawala juu mbinguni na hata chini duniani ya dunia Jehova. Bwana Yesu, tunashukuru kwa uhai na maisha uliyotupa asubuhi ya leo, mfalme. Bwana Yesu, nasongea kwako nikisema ni asante kwa nafasi umenipa ya kuishi tena, mfalme. Ninasema ni asante kwa uwezo wa mamlaka ulionipa ndio Jehova, tena niko hai asubuhi ya leo. Sio ya kwamba baba yangu nilikuwa mzuri sana kuliko wale ambao wametangulia, mfalme. Sio ya kwamba nilikuwa mzuri sana baba yangu kuliko wale ambao wamekufa, mfalme. Sio ya kwamba nilikuwa mzuri sana kuliko wale ambao wamelazwa katika vitanda vya hospitalini, lakini ni kwa uwepo wako na mapenzi yako ndio Jehova. Ni kwa huruma tu zako ndio Jehova baba yangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako ndio Jehova. Ninajua sistahili machoni pako, mfalme. Lakini Bwana Yesu, nasema ni asante Adonai kwa wale watu wamenitendea asubuhi ya leo, mfalme. Wale watu wamenifanyia kutoka Januari Adonai. Hakika Bwana Yesu, ninashukuru asubuhi ya leo, mfalme. Hakika Bwana Yesu, ninashukuru asubuhi ya leo kwa makuu na uhai ulionipa asubuhi ya leo baba yangu. Baba yangu, sio kwa ajili nilikuwa na kupendeza, mfalme. Sio kwa ajili mimi ni mzuri sana Adonai Jehova. Baba, ninajua mimi ni mwenye dhambi baba yangu Adonai. Ninajua mimi ni mtendaji dhambi, mfalme wa falme. Lakini Bwana Yesu, ninatubu mbele zako, mfalme. Kwa wale wote nimetenda mabaya maovu Adonai Jehova. Wengine nilitenda nikijua Adonai Jehova baba yangu. Baba, naomba ukanisamehe asubuhi ya leo Adonai Jehova. Ninapoenda kutumika mahali hapa Adonai Jehova. Yesu, ninatubu mbele zako Adonai Jehova. Baba, ukanioshe kwa damu yako Adonai Jehova. Yesu, ukanioshe kwa damu yako Adonai Jehova. Baba, nimetenda dhambi nikijua Adonai Jehova. Nimetenda dhambi kwa ajili ya mawazo yangu Adonai. Nimetenda dhambi kwa ajili ya kinywa changu, mfalme. Nimetenda dhambi kwa ajili ya nafsi yangu Adonai Jehova. Nimetenda dhambi kwa ajili ya mikono yangu Adonai Jehova. Nimetenda dhambi kwa ajili ya macho yangu Adonai Jehova. Nimetenda dhambi kwa ajili ya damu yangu Adonai Jehova. Baba, ninatubu asubuhi ya leo, ukanisamehe, mfalme. Kwa wale wote nimetenda mabaya Adonai Jehova. Kwa wale wote nimetenda baba yangu Jehova maovu baba yangu. Yesu, ninatubu asubuhi ya leo baba yangu. Baba yangu, ukatusamehe kwa nyumba Yesu Kristo. Baba, tunapoenda kutumika mahali hapa siku ya leo, Yesu, tunatubu kama madhabahu Adonai Jehova. Baba, tunatubu kama kanisa Adonai Jehova. Baba, tunatubu kama washirika Adonai Jehova. Baba, tunatubu kama watenda kazi Adonai. Baba, tunatubu Adonai kama waabuduwe mfalme wa falme. Hakika Bwana Yesu, tunatubu asubuhi ya leo baba yangu kwa wale wote tumetenda baba yangu kwa ajili ya madhabahu Yesu Kristo baba yangu. Wengine tumetenda dhambi kuongea vibaya baba yangu. Wengine tumetenda dhambi kwa kiburi, mfalme. Wengine tumetenda dhambi tukijua Adonai. Wengine tumedanganya hata madhabahu baba yangu. Wengine tumechafua madhabahu Adonai Jehova. Baba, tunaomba ukatuoshe asubuhi ya leo. Yesu, tunaomba ukatuoshe asubuhi ya leo. Ukatupe neema na kibali mahali hapa baba. Ukatusamehe kwa wale wote tumetenda. Ukatusamehe kwa wale wote tumenena. Ukatusamehe kwa wale wote tumezungumza mabaya na maovu Adonai Jehova. Mabaya na maovu Adonai Jehova. Yesu, ninatubu asubuhi ya leo baba yangu. Baba, ukatusamehe Adonai Jehova. Kama freedom of life, mfalme. Yesu, katawala maisha yetu asubuhi ya leo baba yangu Jehova. Nikitubu mbele zako Adonai. Ninatubu kama kanisa baba yangu. Ninatubu kama madhabahu Yesu Kristo. Ninatubu na nyumba yangu Adonai Jehova. Ninatubu kwa ajili ya familia yangu Adonai. Wamekutenda dhambi asubuhi ya leo, mfalme. Yesu, ninaomba msamaha wako asubuhi ya leo. Ninatubu mbele zako asubuhi ya leo baba. Ninatubu mbele zako asubuhi ya leo. Yesu, kanisamehe Adonai Jehova kwa wale wote nimenena kwenye kinywa changu Adonai. Kwa yote nimenena kwenye kinywa changu Baba, ninatubu mbele zako, mfalme. Yesu, kanisamehe asubuhi ya leo baba. Baba, kanisamehe asubuhi ya leo kwa dhambi nilizozitenda, mfalme. Yesu, nioshe kwa damu ya Adonai. Ninapenda kutumika mahali hapa baba. Ninaomba uwezo wako na neema yako Adonai Jehova. Ninaomba kibali chako asubuhi ya leo baba. Yesu, juu ya madhabahu Yesu Kristo baba. Ninanena kwa ajili ya anga Yesu Kristo. Ninafungulisha anga Yesu ya leo baba. Kwa maneno yote iliyonenwa mfalme wa falme. Ninafungulisha anga ya Kaloleni baba. Anga ya stadi yote mfalme wa falme. Anga ya Kaloleni maziwa kote baba.
yangu, kila roho yote ya uchawi na uganga Baba yangu, kila roho ya majini na mapepo Adonai Jehova inaotawala watu wako mfalme wa falme, haina uwezo tena asubuhi ya leo Baba yangu. Inakamata kila maroho zote Adonai, inaokamata watu wako siku ya Jumapili, inaokamata anga Yesu Kristo Baba yangu, haina uwezo na mamlaka mfalme. Inakataa kila madhabahu zote Baba yangu za Kaloleni stadi kote mfalme, za Kaloleni maziwa kote Adonai, inaongea kuhusu anga ya Baba yangu, inaongea juu ya anga Yesu Kristo Baba yangu, inaongea kwa anga Yesu Kristo Baba yangu, ikifungulisha kila mmoja Adonai, nikifungulisha kila mmoja Baba yangu atakapokanyaga mahali ya Baba yangu. Wengine wako njiani Yesu Kristo, wengine wako barabarani Adonai, wanakuja mahali hapa, inawafungulisha asubuhi ya Yesu. Wengine wako katika manyumba zao, wamekamatwa mawazo Yesu Kristo, wamekamatwa na usingizi Baba yangu, wamekamatwa Baba yangu na usingizi wa kimapepo. Inawaambia nikiwafungulisha Adonai, inatuma roho ya madhabahu Yesu Kristo ikawafungue kwa nyumba za Baba yangu, kila roho zote Adonai Jehova za baharini na nchi kavu Baba yangu, mapepo na majini Yesu, inaachilia moto kwa anga hii Baba, inaachilia moto kwa anga ya watumishi wako, inaachilia moto kwa ajili ya waimbaji. Hiyo roho inayowakamata Adonai, roho ya kiburi Yesu Kristo Baba yangu, roho ya kuchanganyikiwa Adonai, haina uwezo wala mamlaka, inakamata kila mapepo na majini kwa anga ya kwanza na ya pili. Hiyo roho inayokamata watu Baba yangu ili wasikuabudu Adonai Jehova, hiyo roho inayokamata watu Baba yangu haina uwezo na mamlaka. Anga ya tatu na ya nne Yesu inaongea utawala wako ukatawale mahali hapa. Yesu achilia ukuu wako ukatawale mahali hapa, achilia neema yako ikatawale mahali hapa, achilia kibali chako ikatawale mahali hapa. Kila roho na madhabahu zote mfalme hazina uwezo na mamlaka mfalme, roho ya kushindwa Adonai, roho ya usingizi wa kimapepo, roho ya usingizi wa kimajini, roho ya madhabahu ya giza na kuzimu, roho ya wachawi na waganga wanaokamata anga Yesu, wanaokamata anga ya kanisa, hana uwezo na mamlaka. Inaachilia moto kwa anga ya kwanza hata ya saba, wateketezwe na kuchomwa, roho zao zikamatwe, na wapika na upofu, na wapika na uziwi, wachawi na waganga, wachawi na waganga, majini mapepo, roho ya umwagikaji wa damu inaokamata watu wakisafiri kanisani, roho ya magonjwa kwa nyumba zao Adonai, inakamata watumishi wako ili wasiende kanisani. Baba, nipe neema na kibali ya kukomboa watu wako mfalme, ya kunenea watu wako Adonai. Naitisha ukuu wako Baba yangu, naitisha uwepo wako Baba yangu, naitisha kibali chako Adonai, naitisha uwezo wako Adonai. Nipe ufunuo Adonai Jehova kwa ajili ya watu wako Adonai, nipe uwezo wako Adonai kwa ajili ya watumishi wako, nipe ufunuo wako Adonai kwa ajili ya familia yangu, nipe uwezo na fahamu yako kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya ndoa yangu. Yesu, nikakuone mfalme. Yesu, tawala Baba yangu asubuhi ya leo Baba yangu, kwa anga hii ya kanisa mfalme, kwa ibada ya siku ya leo, Roho wako akatuongoze kwa ibada Yesu Kristo. Baba, tunaifungulisha Yesu, katawala kwa jina la Yesu. Achilia nguvu zako zikatawala mahali hapa, uwepo wako Adonai Jehova. Ninafungulisha ibada Yesu, ninafungulisha ibada Jehova. Ninanena juu ya waimbaji Adonai, wanapokanyaga mahali hapa Adonai, wape neema na kibali mfalme, wape neema na uwezo mfalme, mfalme wanapoingia mahali hapa Adonai Jehova. Yesu, naomba ukawatawale mfalme. Baba yangu, naomba ukawainua Adonai, naomba ukawaongeleze Baba yangu Jehova, ukawatumia Yesu Kristo Baba, osha miili yao na damu yao Baba yangu. Wengine wametenda dhambi mfalme, wengine wamekukwaza Adonai Jehova, wengine wamezini mfalme, mfalme. Oh Yesu, tunatubu asubuhi ya leo kwa ajili ya waimbaji mfalme, inaomba asubuhi ya leo Baba yangu, Baba, kwa ajili ya anga yao Baba yangu, wape neema na uwezo Adonai Jehova. Nimekataa roho ya confusion, nimekataa roho ya kuchanganyikiwa, nimekataa roho ya kimapepo inayowatawala mfalme, mfalme. Ondolee kiburi asubuhi ya leo Baba yangu, ukawatawala Adonai. Yesu, ukawatawale Baba, hata wanapokanyaga mahali hapa, wanapokanyaga kwa madhabahu. Yesu, ninawaambia asubuhi ya leo Baba yangu, Baba, ukawawezeshe Adonai, Baba, ukawafungua Adonai Jehova, fungua mawazo ya Adonai, fungua fikira za Baba yangu, tawala
nyoyo za Adonai, tawala roho za Adonai Jehova, wanapokanyaga mahali hapa Yesu kaonekania Baba yangu, wape kibali Adonai Jehova juu ya madhabahu Adonai Jehova, wape kibali Adonai Jehova juu ya madhabahu Adonai Jehova. Inafungulisha roho za Baba yangu, hiyo roho ya majina mapepo inaokamata mawazo yao, hiyo roho ya kiburi mfalme, hiyo roho ya kuchanganyikiwa inaokamata mawazo yao, haina uwezo na mamlaka, haina uwezo wala nguvu, imekataa kwa nyumba hii roho zote zinazowatawala, roho ya kuzimu na kozini, roho ya kuchanganyikiwa juu ya madhabahu yangu, haina uwezo nayo. Haba tutawala asubuhi ya leo, haba tupende mana kibali juu ya madhabahu Yesu Kristo, hata watumishi wako Baba, hata wachungaji nayo ukawanenea asubuhi ya leo, watawale katika mawazo yao. Yesu kawape neno Baba yangu, inafungulisha watu wako Baba katika mji wa Nairobi, inafungulisha imbaji wote wanapoenda katika makanisa Baba, wanapoenda katika makanisa Baba, ninawafungulisha Baba, ondolee kiburi Baba yangu, waimbaji wote mfalme Yesu watawale Baba yangu, Yesu watawale Baba katika jina la Yesu. Baba nafungulisha anga ya Nairobi, tunapokuabudu Baba, tunapoenda mbele zako nayo inafungulisha anga ya Nairobi. Yesu katutawale Baba, anga ya Nairobi nayo inafungulisha nayo, Kaloleni kote mfalme, maziwa kote nayo, hata majengo kote Baba, hata Gikomba kote Baba yangu, inafungulisha watu wako. Wengine wanaenda kukuabudu Baba yangu kwa makanisa nayo Baba, wengine ni kule barabarani nayo, wameweka maspika nayo kwa ajili ya kukutafuta nayo, wokoko watangulia Baba. Wengine wako kule Isilia, inanena kwa ajili ya Isilia, wengine wako kule Umoja Baba, wengine wako kule kwa maji, wengine wako pipeline Baba, watawale Yesu Kristo Baba yangu, tawala kote Adonai Jehova. Yesu tukakuone Baba yangu, wengine wako kule Kitengela, wengine wako Nairobi Baba yangu. Yesu wakumbuke Baba, anapenda mbele zako Baba kwa maabudu Yesu Kristo, wacha wakakuone Adonai. Yesu tutawale mfalme, hata kwa nyumba Yesu Kristo tunaposanyika mahali hapa kwa ajili ya kukutafuta Adonai, kwa ajili ya kutafuta uwepo wako, kwa ajili ya kutafuta uso wako Baba. Tunene usiku ya leo Baba, Baba tunene asubuhi ya leo Baba. Yesu katutangulia Adonai, hata tunapokuja mahali hapa tupe roho ya kupona Baba yangu. Tunakulilia kwa ajili ya ndoa zetu, hata Baba yangu tunapolia Baba yangu, Baba ukatukumbuke Baba kwa ajili ya ndoa zetu mfalme, kwa ajili ya nyumba zetu Adonai. Baba tukumbuke asubuhi ya leo tunapokuja mahali hapa Baba, ponya ndoa zetu Adonai, zimekuwa za kilio Baba yangu, zimekuwa za machozi Adonai, zimekuwa za kuvunjika Baba yangu. Kila siku ni kilio mfalme, kila siku ni machozi Baba, hatuna amani Adonai Jehova, hatuna uwezo Adonai Baba yangu. Baba ukatusaidia asubuhi ya leo. Yesu tutawala ukatuongoze Baba, tunapoingia mahali hapa Adonai Jehova, usituache peke yetu mfalme. Tunakuja kwa ajili ya nyumba zetu, zimekuwa za machozi kila wakati, zimekuwa za kilio kila wakati Baba, tukatufungulisha asubuhi ya leo tunapoingia mahali hapa Adonai. Ponya ndoa zetu Adonai. Yesu tukakuone Baba yangu katika nyumba zetu Baba, tumekataa roho ya magonjwa. Kila wakati inapofika usiku wa manane ndio watu wako wanaugua Baba, tuokoe Adonai Jehova. Hiyo roho ya utasa Baba yangu ikayeyuke mara moja Adonai, hiyo roho ya uzinzi Adonai ikayeyuke mara moja Baba. Roho ya magonjwa usiku wa manane kwa ajili ya watoto wetu Baba, kwa ndoa zetu Adonai, imekataa asubuhi ya leo. Haina uwezo na mamlaka, haina uwezo tena Baba yangu. Hiyo majina mapepo, roho ilikuwa ya baba zetu, waliishi na magonjwa, waliishi kuhangaika. Ilipofika usiku wa manane, waliishi hospitalini, waliishi na madawa
hiyo roho baba yangu Jehova imekataa kwa nyumba yangu, roho ya magonjwa ndo nayo, roho ya kuhangaika usiku wa manane, roho ya ugomvi ndo baba yangu, roho ya utasa ndo baba yangu imekataa asubuhi ya baba yangu katika jina Yesu Kristo. Yesu niongoza asubuhi ya leo ninapotumika mahali hapa, kina madhabahu zote ndo nayo zilikuwa za wazazi wangu, hawakuhubiri injili baba yangu, hawakusoma neno baba yangu, hawakukesha na kuomba baba yangu, hawakujua maombi baba yangu, walijua tu miungu ndo nayo, walijua tu miungu baba yangu imekataa asubuhi ya leo. Miungu yote ndo na Jehova walioniunganisha baba yangu haitanitawala baba yangu. Miungu yote Yesu Kristo waliabudu Yesu Kristo haitanitawala baba yangu, imekataa ndo na Yesu ya leo. Kila miungu yote mfano wa falme iliabudiwa na wazazi wangu haitanitawala baba yangu. Kila miungu yote Yesu Kristo iliyotafutwa na wazazi wangu haitanitawala asubuhi ya leo. Nitasimama kwako baba yangu, nikahubiri injili yako baba, nikasimama ndo na baba yangu. Nipe roho ya maabudu ndo nayo, nipe roho ya uimbaji ndo nayo, nipe roho ya neno ndo nayo Jehova, kwa ajili ya ibada ya Yesu Kristo. Yesu kanitawala baba yangu, abatawala mawazo yangu ndo nayo kwa ibada ya Yesu Kristo, abatawala mawazo yangu baba kwa ajili ya ibada ya Yesu Kristo. Yesu kaniongoza ndo nayo, abo kaniongoza ndo nayo katika jina la Yesu. Zote anaona Jehova, miungu yote nimeikataa, ya kusubana na baba, ya kuchanganyikiwa, ya usingizi wa kimapepo nimekataa usiku ya leo, nimekataa siku ya leo. Haina uwezo na mamlaka tunapoingia mahali hapa. Inaomba uponyaji wako juu ya watu wako nayo, inaomba kubarikiwa kwao, inaomba kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Yeyote atakapokanyaga mahali hapa asikatoke jinsi alivyoingia. Yeyote atakapokanyaga mahali hapa asikatoke jinsi alivyoingia. Yesu mpe uponyaji baba, ukarejesha maisha yake nayo, ukafungue anga yake nayo, ukafungue hata nyumba yake baba, ukafungue ndoa yake nayo katika jina la Yesu Kristo. Wakakatuongoza nayo katika maabudu Yesu. Yesu tukakuone baba yangu, aliyetasa akapone baba, aliye na kansa ikapone baba yangu kwa imani yako na Jehova. Roho ya kifafa ikapone baba, roho ya kifafa ikapone nayo katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe kwa tumbo nayo, uvimbe kwa tumbo nayo ikayeyuka na Jehova. Wanapoingia mahali hapa kwa ibada ya Yesu Kristo, wacha iwe ibada ya miujiza, wacha iwe ibada ya miujiza, ushuhuda Yesu Kristo juu ya vinywa vyao, juu ya maisha yao nayo. Ibada ya Yesu Kristo wakatendewa nayo kwa ibada ya Yesu Kristo, wakakuona na Jehova. Nimekataa na Jehova, wengine walikamatwa nayo walipokuwa wananyonya baba, walipokuwa wakilishwa baba yangu, wengine walilishwa vyakula vya mapepo. Yesu asubuhi ya leo baba yangu, katika ibada hii baba, inafungulisha watu wako wanapokuja baba yangu, waponye Yesu Kristo, wapone na Jehova jina la Yesu. Hata msomaji neno inafungulisha nayo katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukakuone mfalme, wacha tukakuone baba. Haya leo unayotutendea mfalme, hakika nimekuona baba yangu kutoka mwaka ulipoanza, kutoka mwaka ulipoanza Yesu, nimekuona nayo. Januari nilikuona mfalme, sikulazwa popote nayo, ulikuwa pamoja na mimi, ulinilinda nayo baba yangu, ulikuwa pamoja na mimi. Mwezi wa pili baba yangu, hakika nimekuona baba. Mwezi wa tatu nayo umetenda kwangu nayo. Mwezi wa nne Yesu, Yesu umetenda kwangu kwa mipango yote niliyopanga, nikakuomba kwa imani nayo, hakika ulitenda mfalme. Mwezi wa tano na Jehova, niliona makuu yako mfalme, yale uliyoyatenda mfalme. Hata mwezi wa sita naye, hakika nilikuona bango, niko na sababu ya kukuabudu, niko na sababu ya kukuinua. Hata mwezi wa saba naye, nilikuona mfalme, kwa yale uliyotenda juu ya maisha yangu. Hata mwezi wa nane baba, hakika nilikuona bango, heshima ulioniheshimisha baba, kule Machakos naye baba, niliona makuu yako baba,
yale ulionitendea Mfalme, shuhuda ulioweka kwa kinywa changu 2025 Baba yangu, hakika nimeona makuu Baba. Wengine walisema itawezekana, lakini kwa mapenzi yako Yesu yaliwezekana. Wengine walisema sitashinda, lakini kwa mapenzi yako Yesu nilishinda. Wengine walitamani nianguke, lakini haukuniacha Baba. Wengine walitamani niangamie, lakini haukuniacha Baba. Wengine walitamani niishe, lakini haukuniacha Baba. Niko na sababu yako kwa Bwana Yesu. Jinsi ulinitendea, kuna mtu mahali hapa Yesu kamtendea Baba. Mupe ushuhuda naye katika mwezi wa 9. Hakika nilikuona makuu uliyoyatenda, maajabu uliyoyatenda. Hata mwezi wa 10 Baba uliniheshimisha naye, ukaheshimisha wazazi wangu, ukaheshimisha kanisa, ukatupeleka kiwango kingine. Oh Yesu, nashukuru Baba kwa yale yote uliyotenda Baba yangu, kwa ajili ya mchungaji. Umemtendea Mfalme tangia mwaka ulipoanza, licha ya vita Baba, wewe umeshinda vyote, majaribu na mateso wewe umeshinda vyote, mihangaiko yote Baba, hatujaona ajali. Umetulinda Baba yangu, umetupa uwezo Baba. Baba yangu, tunaenda kumaliza mwaka, tunahitaji upendo wako, tunahitaji ushindi, tunahitaji kuvuka Baba viwango vingine naye. Tunaenda 2026 Baba, tunaomba kibali chako. Tumebakisha mwezi mmoja Baba, tumalize 2025 kwa makuu uliyotutendea Baba. Natamani nikuone 2026 kwa kuhubiri kwangu Baba yangu, kwa maombi Baba yangu Jehova. 2026 naye iende kiwango kingine cha maabudu Yesu, kiwango cha kukesha, kiwango cha matoleo kiongezeke Baba yangu juu ya maisha yangu nayo, juu ya huduma yangu Baba. Nipe uwezo tena Baba, nipe ufahamu zaidi Baba, nipe uwezo nayo zaidi, nipe ufahamu nayo Baba. 2026 Baba yangu, kwa kusoma neno Baba yangu, kwa kutoa matoleo yangu, isiwe ya 2025 matoleo ya kiwango kimoja. Nimekataa na Jehova 2026 kuwa kiwango kimoja. Nipe neema nayo 2026 inatabiria nayo iwe ni mwaka wangu, mwaka wa kufanikiwa katika huduma Baba, mwaka wa kukesha 2026, mwaka wa kuhubiri, mwaka wa kuinuliwa 2026. Hata kwa nyumba yako Yesu, nipe upenyo na kibali Baba yangu, nipe upenyo na kibali katika hata nyumba yangu. Nipe roho ya ndoa Baba 2026, nipe roho ya ndoa, hiyo roho zote yangu zilizoangaisha wazazi wangu katika ndoa Baba, nimekataa naye roho ya divorce, roho ya talaka Baba 2026, hiyo roho ya ukomvi katika ndoa yangu nimekataa Baba. Roho ya kushindwa kwenye ndoa Baba yangu haina uwezo tena, nimekataa Baba yangu. Roho ya magonjwa 2026, roho ya mauti haina uwezo tena, roho ya magonjwa Baba yangu nimekataa. Hata kwa nyumba hii roho ya majini, mapepo, roho ya vifo ndo nayo hazina uwezo tena Baba. Tunaomba neema na kibali Baba yangu kwa ajili ya makuruseli 2026, huduma hii Yesu Kristo iende kiwango kingine, iende kiwango kingine. Tumekataa kiwango kimoja cha matoleo ya nyumba hii Baba, tupeleke kiwango kingine 2026. Tuhubiri Yesu Kristo, tupe neema ya kuhubiri, tupe neema ya maabudu kwa jina la Yesu. Shakatara Baba Yesu Baba. Inua tu sauti yako mtu wa Mungu mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana asubuhi ya leo, ukamlilia Yesu, ukamwambia Yesu, nimekuja mimi, ni mwanadamu tu naye, sijui Yesu ni kipi unataka siku ya leo, sijui ni yapo umenipangia siku ya leo. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, ukanyenyekea ukamwambia Yesu, sikuwa hivi Baba, umeniwezesha
2025 nimekuona. Yesu, nipe ushuhuda utakao nisimamisha 2026. Hata nikipita kwa ndugu zangu, waone kweli kuna Mungu anayejibu maombi, waone kuna Mungu anayetuinua viwango vingine, waone kuna Mungu anayepeana ushuhuda. Inua sauti yako mbele za Bwana ukamlilia asubuhi ya leo. Katika ibada hii mwambie Yesu, natamani nikuone. Katika ibada hii natamani nikutane na wewe. Katika ibada hii natamani nifunguliwe. Katika ibada hii natamani uponyaji, natamani urejesho, natamani kuinuliwa katika jina la Yesu. Katika ibada hii natamani nikuabudu. Katika ibada hii natamani ushuhuda kwa ndoa yangu Baba, kwa maabudu yangu, kwa huduma hii Yesu. Natamani ushuhuda siku ya leo Baba yangu, wanapokanyaga mahali hapa, wacha wapone Baba, wacha wafunguliwe, hata ndoa zao, hata imani yao, hata biashara zao, natamani zifunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo roho Baba yangu inaangaisha watu wako, roho ya ulevi Baba, roho ya usherati Baba, katika ibada hii ikawaachilie Yesu, ikawafungue Baba yangu. Hiyo roho ya ukahaba, roho ya magonjwa, roho ya kushindwa, roho ya ndoto mbaya, roho ya usherati, roho ya magonjwa haina uwezo kwanga Yesu Kristo. Mapepo na majini, roho za wachawi Baba, roho za waganga, inaachilia moto, inaachilia msako kwanga Yesu Baba, inaachilia msako wa damu ya kondoo, nayo inaachilia msako wa damu ya kondoo, nayo kila roho zote Baba, moto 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 wapigwe Baba yangu, wachawi wa Kaloleni, wachawi wa Kaloleni, wakanga na wasinzi, mapepo na majini, inaachilia moto, inaachilia msako kila roho inaokamata washirika, inaokamata kanisa, ichanganyikiwe, ichanganyikiwe. Madhabahu yote inaenda kinyume chako Baba, ipigwe na radi, ipigwe na radi, inaachilia msako, msako wa moto, msako wa moto, moto moto moto, radi ya damu ya Yesu kila mahali ya nyumba hii, kila mahali ya nyumba hii, siri zote nayo zilizofichwa Baba, yeyote anayekuja Baba kukamata ibada Baba, akamatwe Yesu, achanganyikiwe Baba, apigwe na upavu, apigwe na usiwi, roho za ukanga, roho za majini zikamatwe nayo, inakusanya Baba, madhabahu zote nayo, maroho zote nayo, roho ya usingizi, roho ya kuchelewa haina uwezo tena, inafungulisha watu wako kwa jina la Yesu. Send walk Jesus. Oh glory, oh glory. Risha kata baba baba. Omba mtu wa Mungu, omba tu. Chochote kilichokufunga, chochote kilichotafuta wazazi wako hakitakuweza. Yoyote aliyekusimama nafasi yako asubuhi ya leo kwa ibada hii hana uwezo tena wala mamlaka. Ninakataa katika jina la Yesu. Yeyote aliyezuilia wazazi wako kuabudu Mungu hata kuzuilia, yeyote aliyezuilia wazazi wako kufuata madhabahu ya Mungu hawatakuzuilia. Nimekataa asubuhi ya leo, hiyo roho iliyowazuilia haitakuzuilia katika jina la Yesu. Roho ya kushindwa, roho ya kucheleweshwa, yeyote aliyokaa kwa nafasi yako ili usifanikiwe, ili usiabudu Mungu, anaondolewa asubuhi ya leo, anaondolewa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Shakatara baba baba bosi riandara baba baba bo. Yesu, achilia nguvu zako mahali hapa, ukatawale asubuhi ya leo Mfalme, neema yako ikatawale Adonai katika ibada ya siku ya leo, shuhuda zako zikatawale Bwana katika madhabahu Yesu. Wengine wako barabarani, wengine wako kwa nyumba zao,
Yesu wafunguliwe Baba, katika jina la Yesu. Rishakatara Baba. Omba tu mbele za Bwana. Ino tu sauti yako kwa Bwana. Ukamwambia Yesu, ni mimi nimekuja. Si stahili hata machoni pako. Dhambi zilizofanya na wazazi wangu, si stahili hata kitini mwako. Maovu walioyatenda, waliabudu miungu, hawakujua kanisani. O Yesu, nimekuja kwako. Hizo roho zilizowazuilia Yesu, hazitanizuilia ndonai, hazitanizuilia. Nimekataa Baba. Oh. Nishakatara Baba Baba Baba. Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Oh, achilia neema yako ikatawale. Release your power now, Jesus. Exalt your name, Adonai. Oh, Rishakatara Baba Baba. Oh, Yesu tawala Adonai. Oh, Yesu tawala Baba. Rishotara Baba Baba Rimazaya. Rikatara Baba Baba Uyanda. Risheketere. Oh, tawala Adonai. Tawala Baba. Tawala Yesu, tukakuone asubuhi ya leo. Tawala Yesu kwa nyumba hii tukakuone. Tawala Yesu kwa ibada hii. Oh Yesu, tawala Adonai. Tawala tukakuone kwa makuu unayotenda Adonai. Oh. Umetutoa mbali Yesu. Umetutoa mbali Yesu. Wengine tulikuwa tumepotea. Wengine hatukuwa tunajijua Mfalme. Yesu, tawala siku ya leo. Kwa ibada hii tukakuona Yesu. Yesu, tukakuona kwa ibada hii. Wacha iwe ni mapenzi yako Baba, isiwe mapenzi yetu Mfalme, bali iwe ni mapenzi yako Yesu. Wanapopona Adonai, wanapofunguliwa Yesu, wacha iwe ni mapenzi yako. Wacha iwe ni mapenzi yako. Wanapopona Yesu, wanapofunguliwa Baba, iwe ni mapenzi yako Baba, iwe ni mapenzi yako Adonai. Rishakatara Baba Baba Baba. Release your power now, Jesus. Release your anointing Adonai. Oh, ribazakatara Baba. Tawala juu ya maisha yao Adonai. Tawala juu ya huduma yao Mfalme. Wacha nguvu zako tukazione Adonai. Wacha uwepo wako tukauone Baba. Unapotawala Yesu Baba yangu, unapoinuliwa Baba yangu Yesu, tawala Adonai Baba. Baba, tawala tukakuone Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Unaponena kujua maisha yetu,
Sema nami asubuhi leo nikakuona. Sema na mimi Yesu kwa ibada baba. Sema na mimi Yesu nikakuona. Oh, sema na mimi Adonai Jehova. Nimekuja kukushukuru. Nimekuja kukuabudu Baba. Nimekuja kukushukuru asubuhi leo katika jina la Yesu. Siri ya maombi yangu ni wewe unajua Yesu. Siri ya kuabudu kwangu ni wewe unajua. Siri ya maombi yangu ni wewe tu Adonai. Siri ya maabudu yangu ni wewe Yesu. Siri ya kukuinua kwangu ni wewe unajua. Siri ya maabudu yangu ni wewe unajua. Jinsi moyo wangu unavyokutamani, jinsi moyo wangu unavyokungojea Yesu. Mwanadamu hawezi jua baba yangu, mwanadamu hawezi kujua. Oh, siri ya machozi yangu ni wewe tu. Siri ya kunena kwangu ni wewe. Siri ya kukuinua, siri ya ndoto zangu ni wewe unajua. Siri ya kukutafuta ni wewe unajua. Siri ya huduma hii ni wewe unajua. Mwanadamu anaweza niona kwa nje, lakini unajua moyo wangu jinsi unakupendeza. Wewe unajua moyo wangu jinsi unakuabudu. Sijui baba yangu nini kipi. Moyo yangu inapenda Adonai, lakini mwili imekuwa dhaifu Yesu. Oh Yesu baba yangu Jehova, fanya jambo Jehova. Fanya jambo siku ya leo. Yesu nikakuone baba. Jambo katika maisha yangu. Jambo katika huduma yangu. Fanya jambo Yesu. Fanya jambo Adonai katika huduma hii Yesu. Katika ibada ya leo, fungulisha watu wako wanapoingia mahali hapa, wasema ya kwamba tumekuona, wasema ya kwamba tumekuona. Umetukuka katika kiti cha enzi, umetukuka Yesu. Unaponena twasikia. Wewe ni simba wa Yuda, wewe ni simba wa Yuda. Unaponena twasikia, unapozungumza tunajua ya kwamba umenena.
ulitupa ushuhuda Baba katika kurusedi Adonai tuliyokuwa naye Baba yangu, uliokoa watu wako Baba. Tuliona makuu uliyoyatenda Baba yangu, tuliona vinzi ulivyookoa, tuliona ushuhuda wako Adonai. Baba tunashukuru Adonai, hata siku ya leo Baba yangu niko na imani Adonai, kuna mtu Adonai Baba yangu unaenda kukutana na yeye Adonai. Kuna mtu kwa nyumba Yesu unaenda kumfungua Baba. Kuna mtu kwa nyumba hii Baba anaenda kupona Adonai. Kuna mtu kwa nyumba hii anaenda kurejesha maisha yake. Kuna mtu kwa nyumba hii anaenda kurejesha ndoa yake. Kuna mtu kwa nyumba hii anaenda kukombolewa kwa ulevi Adonai, kwa usherati Adonai, kwa utasa Adonai. Kuna mtu Adonai anaenda kukombolewa kwa huduma Yesu. Kuna mtu Adonai anaenda kurejeshewa ndoa yake Adonai, kazi yake Adonai, masomo yake Baba, masomo yake Adonai, hata afya yake Baba, hata testimony yake Baba. Kuna mtu Adonai Baba anaenda kurejeshewa hata huduma yake, hata ndoa yake Adonai. Nimekataa Adonai kukaa mahali pamoja, kukaa kiwango kimoja, kukuabudu kikawaida. Nimekataa Adonai hiyo roho inayenitawala ndani ya maisha yangu. Yesu, siku ya leo unapozuru wengine, niko hapa Adonai. Unapowasafisha damu, niko hapa Adonai. Nishafisha Adonai. Unapowafungua Baba, niko hapa Adonai. Yesu, nifungue. Unapowaokoa, niko hapa Adonai. Niokoa Yesu bango. Unapowarejeshia maisha, niko hapa Adonai. Unapoponya huduma zao, niko hapa Adonai. Unapoponya ndoa zao, niko hapa Adonai. Nahitaji uwepo wako, nahitaji ile roho ya mafanikio, roho ya ndoa Adonai, roho ya kutawala Adonai, roho ya kuongoza Baba, roho ya maombi kiwango kingine, roho ya maabudu kiwango kingine. Baba, watende siku ya leo unapowafungua Baba yangu. Tumekataa kila silaha zinazoachuliwa kwa anga hiyo. Tunakataa kila madhabahu ya kuzimu na kuzini, madhabahu ya baharini, madhabahu ya nchi kavu, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya shosho, madhabahu ya kaloleni, madhabahu ya maziwa. Haina uwezo tena. Tunaingia katika anga ya kwanza, hata anga ya pili, kwa ufalme wa anga. Tunaingia Yesu Baba, tunafuruga kila uchawi, tunafuruga kila kansa, tunafuruga kila usinzi, tunafuruga kila madhabahu ya kushindwa nayo. Haina uwezo tena Baba. Kila siri zote Baba zilizofichwa nayo juu ya maisha yetu Baba hazina uwezo tena Baba. Natuma roho yako ikazunguke kule Western, ikatafute Yesu. Haya maroho inayotawala familia yangu nayo haina uwezo tena. Hata kule Kisii, roho ya wachawi Baba inaangaisha nyumba yangu, inaangaisha familia yangu, haina uwezo tena Baba. Hata kule Murang'a, kule Murang'a, zote nayo za mangaiko nayo za kushindwa Baba hazina uwezo Baba. Baba, tawala kwa nyumba hii hata wakati wa deliverance. Kila roho Baba yangu inaokamata watu wako, iachilie watu wako. Roho ya magonjwa, roho ya wenda wazimu, roho ya kushindwa, roho ya kuchanganyikiwa, wakati wa deliverance wakombolewe. Anza msako Baba, anza msako nayo, anza msako Baba, fanya msako nayo kwa nyumba Yesu Kristo. Kila mali nayo Baba, chochote kilichofunga nyumba Yesu Kristo, chochote kilichofunga maisha yetu nayo, chochote kilichofunga ndoa za nyumba hii, chochote kilichofunga mafanikio yetu, chochote kilichofunga kuendelea kwetu, chochote kilichofunga kwenda kiwango kingine, kikamatwe Baba. Nafanya msako Baba juu ya maisha yetu Baba, nafanya msako nayo. Kilichozuilia wazazi wetu akitatuzuilia, nimekataa. Kilichozuilia ndugu zetu akitatuzuilia Baba, ninaingia nayo. Yoyote falme aliyekaa kwa nafasi zetu, iwe ni kwa
kwa biashara, iwe ni kwa maofisi, iwe ni kwa utajiri, iwe ni kwa huduma, ang'olewe mara moja, ang'olewe mara moja. Ninaachilia radi, ninatuma radi kila mahali anonayo, ifanye msako, ifanye msako kwa jina la Yesu. Unaweza Yesu, niko na ushuhuda ya kule umenitoa. Watu wanafunguliwa. Mtu wa Mungu, simama kwa miguu yako, inua tu sauti yako. Ibada hii siwe ibada ya kawaida katika maisha yako. Tumebakisha siku chache, tumebakisha wiki chache tunapoenda kumaliza mwaka. Inua miguu yako, ukasimame mbele za Bwana, ukanene tu kwa imani yako, ukazungumze na Mungu. Kuna vifungo vilivyokufunga 2025 ambapo vinakutafuta 2026. Kuna mahali ambapo umefinyiliwa 2025. Kataa hiyo roho 2026. Fungua anga yako kwa ajili ya 2026. Nena kwa ajili ya 2026. Maana 2025 kuna viwango litaka kuingia, kuna majengo litaka kuyafanya, kuna maneno likuwa nataka kuyafanya, kuna viwango litaka kuingia, lakini haukufaulu. Na mimi nimesimama Bwana Yesu katika 2025. Yesu, kwa yale yote mfalme nilitaka kuyafanya Baba, ambaye kufanikiwa Baba, inaomba kibali 2026, inaomba kibali 2026. Hata kiwango cha matoleo yangu katika 2025 nimekataa, ndo naye Baba, haitakuwa tena 2026 hicho kiwango cha matoleo. Yesu, naomba neema zaidi, naomba kibali, ndo naye Baba, katika matoleo yangu Baba 2026, ndo naye Baba yangu, ninashukuru ndo naye kwa ajili ya 2026, maana nitahubiri Baba, maana nitaimba ndo naye, ninashukuru ndo naye, maana umesema ya kwamba munaposali na kuomba aminini ya kwamba imetendeka. Nami ninaamini ya kwamba 2026 ndo mwaka wangu wa kujenga, ndo mwaka wangu wa kuendelea, ndo mwaka wangu wa viwango vingine, ndo mwaka wangu wa kuhubiri Baba, ndo mwaka wangu wa kukesha, ndo mwaka wangu wa matoleo, ndo mwaka wangu wa viwango vingine, ndo mwaka wangu wa Jehova ya kuendelea kihuduma katika jina la Yesu. Yesu, kanitawale Baba, hata katika familia yangu hiyo maisha ya kuhangaika 2026 nimekataa. Hiyo maisha masikini 2026 nimekataa katika jina la Yesu. Yesu, nipe nyota Baba itakayosimamisha hata nyumba yangu Baba, hiyo roho ya kuhangaika na kufinyiliwa. Wazazi hawakujenga nyumba za maana Baba, wazazi hawakukutolewa sadaka ya maana. Nimekata hiyo kiwango 2026, nimekata hiyo kiwango. Walienda tu kwa miungu, walijua kutolea miungu. Hiyo roho Baba yangu nimekata ndo nayo kwa maisha yangu. Yesu, haitanifuata tena katika ndugu zangu. Hiyo roho ya kushindwa, hiyo roho ya masikini nimekata ndo nayo Baba, kwa nyumba yangu ndo nayo, kwa ndoa yangu ndo nayo. Hiyo roho ya ukombe 2026, hiyo roho ya magonjwa 2026 nimekata ndo nayo. Kiwango kimoja kwa ndoa yangu nimekata ndo nayo. Nipe kiwango kingine, nipe uwezo mwingine katika 2026. Ninapenya ndo nayo. Yesu, katawale. Wewe ndo unayejua ni kipi ambacho unataka. 2025 imekuwa mwaka wa kung'ang'ana. Ambia Mungu, nimechoka na kiwango. Ambia Mungu, nimechoka na mizigo ya shetani kila wakati. Yesu, nimechoka kufanya kazi za shetani. Yesu, nimechoka kutembea kwa dhambi kila wakati. Yesu, nimechoka kiwango kimoja cha kukuabudu. Yesu, nimechoka kuabudu kiwango kimoja. Oh Yesu, nimechoka hicho kiwango niko
Nimekataa mwaka wa 2026 nikae katika kiwango cha kuhangaika kwa ajili ya kazi. Nipe nyota ndonayo katika kazi Baba yangu, nipe neema na kibali katika jina la Yesu. Nipe neema na kibali katika jina la Yesu. Nani aliyesimama Baba katika anga yangu akanena mabaya akanena maovu siku ya leo Baba, iwe ni mchawi iwe ni muganga aliyesimama Baba yangu kwa nafasi yangu kwa madhabahu yake, inatuma radi ya damu ya Yesu Baba aliyokamata ndugu zangu, aliyokamata ndoa yangu, aliyokamata nyumba yangu, aiachilie mara moja, aiachilie siku ya leo katika jina la Yesu. Nampinga na upovu, nampinga na usiwi, kila roho ya magonjwa kwa nyumba yangu nimekataa, kila roho yote Baba yangu, kila siri zote Baba zilizoachiliwa kwangu nimekataa nayo, hata kule nilikozaliwa, hata kule ukamani, hayo maisha wanahangaika, hayo maisha wanga moja nimekataa katika jina Yesu. Kiwango kimoja Baba Yesu, tupeleke Baba katika kiviwango ambavyo mivyako Baba nimechoka nayo, na mizigo ya shetani na mizigo ya devotion. Yesu nisaidie Adonai. Shakatara Baba Baba Visheketere Baba, inatu imani yako mbele za Bwana. Ni siku chache, nguvu za Mungu. Tamuka chochote ambacho umejaribu kukifanya 2025 au kufaulu, hata kiwe ni masomo, hata iwe ni uchumba, hata iwe ni ndoa, hiyo roho iliyokuzuilia ikamatwe na kuondolewa kwa anga yako. Kuna mahali unataka kufika lakini wazazi wako hawakufika, hiyo roho inakuzuilia iondolewe kwako. Kwa hiyo maofisi hawakukaa wazazi wako, hiyo roho inakuzuilia kuingia kwa hizo ofisi, ikatae katika jina la Yesu. Hawakushika pesa, walishika pesa za kopa, walishika pesa za madeni, hiyo roho inakuzuilia. Ambia Yesu, nami siku ya leo 2026, kila roho iliyozuilia wazazi wangu, iwe ni roho ya mafanikio, iwe ni roho ya utajiri, iwe ni roho ya kuendelea, iliyozuilia wazazi wangu, nimekataa 2026. Kila roho iliyowatawala haitanitawala. Hawakujenga nyumba za maana, hawakuendesha magari, hawakuhubiri Injili. Yesu, nimekuja katika Injili hiyo. Yesu, nitahubiri. Yesu, nitahubiri katika kukesha. Yesu, nitakesha. Nipe roho ya kukesha Baba, nipe roho ya kuhubiri Baba 2026. Chochote Baba yangu leva hawakuingia, nitaingia. Leva hawakuingia, leva ya huduma, leva ya matoleo, leva ya kukuabudu, leva ya utajiri 2026. Ninajiandaa, nipe roho Baba ya 2026. Nita Baba yangu kwa ajili ya ndoa, mafanikio, uwezo wa kushinda, uwezo wa kuhubiri, uwezo na msaada katika huduma hii. Kiwango kingine, hii kiwango kingine katika huduma. Oh Yesu Kristo, oh Yesu Kristo, kiwango kingine cha masomo nayo kwa ndugu zangu, inaombea wote wangu wanapoingia shule 2026, wazazi wa kusoma watasoma bango. Joshua na Caleb ninawakabidhi mikononi mwako, hata ngine Baba yangu, mupe roho ya kazi, mupe roho ya mafanikio katika ndoa yako. Hiyo roho ya masikini, hiyo roho ya kufinyiliwa, nimekataa kwa maisha yake Yesu. Kwa madhabahu hii roho Baba yangu, ifungue milango ya kazi juu ya maisha yake. Hiyo roho inamzuilia kwa kazi anonayo, mupe kazi ya heshima, mupe kazi ya heshima katika jina la Yesu. Kupitia madhabahu haya, mupe roho ya kazi anonayo,
katika jina Yesu. Inaombea tu ile mama aliyeniambia nimwambia miguu, hiyo roho ya magonjwa katika miguu yake. Angelina baba yangu, fungua miguu yake katika jina Yesu, apone kwa jina Yesu. Usichukulie ni kawaida. Nguvu za Mungu zikitawala, zinatafuta mtu ambaye ako ready kuzipokea. Nguvu za Mungu zinapokuja, zinatafuta ile roho ambayo iko tayari kuipokea. Nguvu za Mungu zinapokuja, Baba, maisha ambayo ulioishi, maisha ambayo ndugu zako wanaishi, ni maisha ya kuchukiwa, ni maisha ya kudharauliwa. Maisha wazazi wako wanaishi, walikataliwa kutoka kitambo. Maisha ambayo ndugu zako wanaishi ni maisha ya kukopesha. Tukaambiwa ya kwamba kuna boundaries tunafaa kujivunja ambazo wazazi hawakufika. Mimi niko na imani ya kwamba Yesu aliyonitafuta, Yesu aliyoniokoa, shuhuda baba yangu, orisha katara baba ni Masaya. Omba katika jina la Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hiyo roho ya ulevi katika familia yako, hiyo roho ya umasikini katika familia yako, ikatae katika jina la Yesu. Wengi wamekuzuilia kuingia katika ofisi, hata hiyo makaratasi zako zikabidhi katika mbele za Bwana. Chochote hizo masertificate walinenea, siku ya leo inafunguliwa. Wafungulishe, wataje kwa majina, wataje kwa majina. Yeyote amezuiliwa, iwe ni ndugu yako, kemea hiyo roho ya magonjwa, kemea hiyo roho ya umasikini, kemea hiyo roho ya ulevi, kemea hiyo roho ya kudharauliwa katika jina Yesu. Inua sauti yako, inua tu sauti yako, inua sauti yako mbele za Bwana. Orisha katara baba baba rimasa, rishe ketele baba rimayandara baba baba rimasaya, rikatara baba baba rimasaya. Chukua nafasi tunapoenda kuombea ibada. Uchukue nafasi tunapoenda kuombea ibada. Fungulisha kila mtu ambaye wengine ni wageni, wengine wamekamatwa mawazo, wako nyumbani. Chukua nafasi hiyo tunapoenda kuombea katika jina Yesu. Fungua kinywa chako. Wengine walikamatwa usiku wa manane, wengine walilishwa vyakula vya mapepo, wengine walikamatiwa wakapewa roho ya magonjwa, wengine ni kuchanganyikiwa ili wasikakuja kwa ibada. Inua sauti yako sasa, uwafungulishe Baba. Baba, nafungulisha wote Baba katika ibada ya Yesu Kristo. Baba, ninanena Yesu Kristo Baba katika ibada hii Baba yangu, inaifungulisha Baba yangu. Tunapokuabudu Baba yangu, tupe Yesu Kristo ya maabudu Adonayo, ya maabudu Yesu, tupe neema na kibali Adonayo katika uimbaji Baba yangu, katika watenda kazi Baba, tupe roho Baba yangu kwa watenda kazi Baba yangu, tupe roho Yesu Kristo Baba yangu kwa waimbaji Adonayo, nikifungulisha kila mmoja ukamwokoa Yesu kwa nyumba hii ya usingizi wa kimapepo inawatawala Baba yangu, haina uwezo na mamlaka. Kemea hiyo roho ya usingizi, kemea hiyo roho ya kuchanganyikiwa, kemea roho ya kiusingizi, hiyo roho ya kuchanganyikiwa haina uwezo tena kwa maisha yako. Nimekataa kwa nyumba hiyo ya usingizi Baba, usingizi wa kimapepo inaotawala watu wako
nimekataa katika jina Yesu. Haina uwezo na mamlaka, haina uwezo tena. Nimekataa katika jina Yesu. Hiyo roho ya usingizi, hiyo roho ya kuchanganyikiwa, hiyo roho inayokamata vyombo, ikamatwe katika jina Yesu. Nimekataa katika jina Yesu. Inayokamata waimbaji, inayokamata washirika, inayozuia watoto wako kukuja kwa nyumba hii, nimekataa katika jina Yesu. Inafungulisha kila washirika, wengine wako nyumbani, wengine wako kazini, Baba, wamekamatwa mawazo, wengine wako njiani, wamechanganyikiwa. Yesu, nawafungulisha, natuma roho hii Baba iweze kuwafungua. Wengine wamekamatwa mawazo, wengine wamekamatwa anga, wasiende ibada, wasifunguliwe. Hiyo roho yangu haina uwezo tena, imekataa siku ya leo. Inafungulisha ibada hii kutoka mwanzo wao tukakuona ndo nayo, kutoka mwanzo Yesu tukakuona bango, hata katika ushuhuda, hata katika maabudu, hata katika kuhubiri. Tupe neno Yesu, yale ambayo unataka ndo nayo kuzungumza na watu wako. Yesu, kanene na wao. Yesu, uonekane hali tusionekane. Mapenzi yako ionekane juu yao, mapenzi yako ndo nayo ionekane juu yao, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na fadhili. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ishakatara baba. Tutawale Yesu Kristo, neema na kibali chako Mfalme kikae juu yetu. Shukuru pia Mungu ametenda maajabu na ishara. Tumekuwa tunamwomba kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya taifa la Kenya wanaofanya mitihani. Hakika tumeona mkono wake, maana shuhuda zile zimetendeka ni maajabu juu ya Mungu. Yale ameyotenda juu ya maisha yao, amewashindania Yesu Kristo, amewatendea maajabu hadi kumaliza. Wamemaliza yale yote yalikuwa yameshindwa. Hatujasikia habari mbaya, hatujasikia kushindwa, hatujasikia vifo. Yesu ametenda juu ya maisha yao. Yesu amewafungulia, amewawezeshea. Shukuru tu Mungu, kamwambie Yesu, hakika tumekuona Baba yangu katika mitihani ya 2025 katika taifa hili la Kenya. Yesu, tumeona umetenda Baba yangu hapa, tumeona umetenda ndo naye katika jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako mtu wa Mungu, ambia Mungu ni asante kwa ajili ya 2025. Ana tumeona ushuhuda wako Baba yangu, hatujaona vifo kwa wanafunzi waliokalia mitihani leo nai. Yesu, umewatendea Baba yangu. Yesu, umewachalia neema Baba yangu. Yesu, umewachalia Baba yangu. Hatujaona vikesi mbaya Baba yangu. Umekuwa pamoja na Baba yangu, umekuwa pamoja na Baba yangu, umewaheshimisha ndo nai. Hatujaona maachali ndo nai. Yesu, ulikuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako Baba yangu, asante kwa fadhili zako Baba, asante kwa uwezo wako. Ninakushukuru Baba yangu kwa ajili ya dada yangu Baba yangu, yale uliyotenda juu yake Baba, maana ni ushuhuda mkuu Baba yangu. Hakuna Baba yangu Jehova neno Baba yangu Adonai Jehova tunalolitenda Mfalme usilolijua Adonai Baba yangu, unaweza yote Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Baba tuongoze Yesu Baba yangu hata katika 2026. Umetukuka Mfalme, umetukuka Yesu,
Twakuabudu Yesu, umetukuka, umetukuka Yesu, twakuabudu. Oh. Yesu